Tusiwe kama Mafarisayo. Yesu ndo habari waona Mafarisayo wanapepesha watu sheria ambazo na wenyewe kwanza Mafarisayo hawawezi kuzibeba. Yesu akamwambia, je, Mafarisayo wanafiki, mnapepesha watu mizigo ambao ninyi wenyewe hawawezi kuibeba. Eti ndo uonekane ndo mtumishi sasa. Funga siku 5, funga siku 10, funga siku 20 ili uonekane ni mtumishi mwenye mafunuo. No. Discipleship tunapeleka watu hatua kwa hatua. Ndio maana Yesu amemaliza huduma kaambia wanafunzi wake, ningetamani kuongea nanyi mambo mengi, lakini hamwezi kuyastahimili kwa sasa. Maana yake alijua ya kwamba kuna mambo mengi ambayo wale watu wanahitaji, lakini kwa uwezo wao wa ukuaji wa kiroho na elimu yao, ufahamu wao, hawayawezi yote. Ndio akasema, lakini msiogope, yuaja nani? Roho Mtakatifu msaidizi, atawaongoza katika kweli yote na kuyafunulia. So you get me guys, Injili, twende tukahubiri Injili ya kweli. Kama Renafa itaharibika, sipendi naharibika mikononi mwako. Kama utaamua kwenda kupotoka na kuhubiri mtaani, nenda kahubiri, lakini masambo nifanye nafasi sawa. Sababu ya pili, utapeli. Dini imekuwa biashara sasa hivi kubwa, na watu wanachukulia matatizo ya watu kama nini? Fursa. Una tatizo, umekuja nikusaidie, toa pesa. Paulo anaeleza kwamba wanatumia utaua kama njia ya kujipatia nini? Fedha. Utapeli. Na wengine ni maagenti wa shetani. Sababu ya tatu, sio kila mtu mnayemuona na hubiri jukwaani ni wa Mungu. Wengine wapo ili kuvuruga, ni maagenti wa shetani wa kuvuruga injili ya kweli, kupotosha neema ya Mungu, kupotosha maandiko, na mbaya zaidi ndo wanasikika sana. Ndio maana ninasema, Mungu endelea kunisaidia.